Volvemos. Hey. Yeah, Hello. so yeah, I guess we can now get started. Oh, hi guys, how are you doing? This is another episode of Soko Sato with your favorite shoe designer Nzeri Mbote. And today this is a very special episode that we are doing today. I've never done this kind of an episode because with me, I have two guests. You are used to me hosting Soko Sato on my own, but this Soko Sato, I decided to bring you the two most amazing guests that I've ever had. So with me on board, I will start with the introductions. I have with me Mr. Francis Mbote. Yeah, it's in the word. That's my dad. That's my number one man. He's a big shoe enthusiast. I think he's actually the first shoe enthusiast that I came to know as a person, because he's always had a lot of shoes. And actually, right now, if you ask him, he actually denies it. But he has always had a lot of shoes. So yeah, he's a shoe enthusiast, the first shoe enthusiast that I've known. So who better to have on board when we are talking about shoes than the first shoe enthusiast that I've ever met? So that is Mr. Francis Mbote for you. And alongside him, I have Mr. Nicodemus Onyanka. He is a shoe designer. He's actually one of the best shoe designers that we have in the country. And I look up to him as a designer as well. I am your favorite shoe designer. And he is the best designer personally that I've met. And I look up to him and I would like, you know, to be where he's at and way further. You know, it's always for the younger generation to do what the older generation did and do it better, do it more, and set pace for the other shoe designers that will come after me. So you may wonder why I have them on board there. That's because on Monday is Madaraka Day, and this Madaraka Day, VA Kenya has chosen to celebrate our elder men. So I decided to bring two elder men from two perspectives. One, a shoe enthusiast, who is my dad, Mr. Mbote. He will give us his perspective from a shoe wearer. Then we have Mr. Onyanka, who will give us his perspective from a shoe designer. So join us in this episode as we talk about footwear for elder men, what is expected for footwear, and that this is and not just is for not the elder men, but for the young people as well. I'm not sure what is happening. I'm having a bit of echoes from my end. Is it reflecting on your end as well? No. So, sorry about that. So this is not just for the elder men, but for everyone. You know, we all have our old men in our lives. And when we decide to buy them gifts, I think a shoe is a very thoughtful gift. Because what we always say is that, you know, choose two things very wisely, your shoes and your bed. Because if you're not in one, you are in the other. So I think a shoe is a very thoughtful gift. So why don't you buy a shoe for your old man this Madaraka Day as you celebrate them? And before you buy them shoes, make sure that you're buying them comfortable footwear. So in this episode, we will give you advice on what to look for when you're buying shoes for your elder men. And also for the elder men, when you're buying shoes for yourself, you know what to look for in a shoe. Because comfort at the end of the day is key. It is always comfort over everything. So we will get started. Join us as we go. If you happen to have a question, there is a chat segment down there. If you look at your Zoom, down there, there's a chat. Us panelists will make it up for you. So we are going to start with my dad. So Mr. Mbote, which type of shoes do you usually wear? I usually wear closed leather shoes. Mm-hmm. With a round or box toe. Mm-hmm.
why would you say is the reason why you wear closed shoes with round and box toes? Usually they are more comfortable for me because they don't pinch my fingers, my toes rather. Mm-hmm. I get that. And what do you think has changed in your shoes preference as you age, as you have aged? Comfortability has become more important than any other aspect of the shoe. So comfort is my greatest preference now. Comfort, it's all about comfort. The next question will go to you, Mr. Onyanka. You have had an experience, more than 30 years of experience designing shoes. And while at it, I'm sure you have designed shoes for elder men as well. So tell us, what advice would you actually give, you know, to elder men when it comes to purchasing shoes and footwear? Nafikiri mnanisikia? Tunasikia. Okay. Nafikiri swali lilikuwa langu. Yes. Miaka 30 years experience, unajua ni miaka mingi sana katika kazi. Na bila shaka ninaelewa mambo mengi ama nimekutana na mambo mengi hususan kuhusu ufaaji wa viatu, utengenezaji na mengi kama hayo. Lakini ningependa kutumia lugha ya Kiswahili kwa leo. Naam, kulingana nafikiri umeniuliza kuhusu advice ile ambayo naweza pea watu ambao wameenda umri mkubwa ama wamekuwa wazee kiasi kuhusu ile viatu ambao wanastahili kununua ama kufaa. Kwa ufupi, waje niseme kwamba mtu akiwa amezeeka, mifupa ndio inabeba mwili. Na hususan mifupa ya miguu. So wakati mtu anataka kufaa kiatu, jambo la kwanza kuzingatia ni kwamba ile comfortability ya inner part ya kiatu. Comfortability ya inner part ya kiatu, manake kiatu ikikufinya hutaweza kutembea. Kiatu ikikufinya hutaweza hata kufikiria vizuri. Manake mizizi yote ya mwili imekutana katika miguu. Kwa hiyo kile kiatu mtu wa umri mkubwa ama uzee anastahili kufaa, jambo la kwanza lazima afae kiatu ambacho kina kidogo nyuma kinainuka kisikino. Sio kwamba flati kabisa. Wakati mwingi lazima afae kiatu ambao kidogo nyuma kwa upande wa nyuma kisikino kimeinuka na sio kimeinuka sana. Kitu kingine cha pili, kile kiatu mzee anastahili kufaa, ndani yake lazima kitengenezwe na ngozi ambayo inaitwa leather lining. Sio aswa mambo ya synthetic. Synthetic inaumiza sana. Kwa hiyo kama umri mkubwa wa uzee, vidole huwa sinakuwa na unyefu nyefu katikati ya vidole, yani kuna kuanga na unyefu nyefu ama jasho ama ile sweat ambayo inatokana kulingana na vile mwili imeumbwa. Kwa hiyo ile sweat huwa ina attract a lot of bacteria. So zile ambao sina choma vidole katikati, mwisho sinaleta vidonda. Kwa hiyo tukisisitiza kwamba lazima mtu afae kiatu ambao iko na leather lining. Leather lining, mtu akisweat huwa inaabsorb ile jasho. Kwa hiyo hakutakuwa na ile kutoka jasho ndipo ikuje kukata katikati ya vile vidole vya mguu ambao inaleta baadaye vidonda, na vidonda vingine baadaye zinakuja kuwa kubwa, zinakosa kupona. Hiyo ni namba moja. Namba ya pili, kiatu kile ambao kinastahili kufaliwa na mzee wakati mwingi, kama yuko maybe katika safari mrefu, lakini wakati mwingi lazima hiyo kiatu kiwe na enough space. Ndani kiwe na enough space ile ya kuweza kuingiza hewa. Na vile vile, wakati unataka kuvaa kiatu, unazingatia socks ile ya kufaa pamoja na kiatu. Lazima iwe ya cotton because zingine huwa zinaleta jasho, hiyo nimesema. Pia sinakuja kuumiza miguu. Hiyo ndio mambo muhimu sana mtu anastahili kuzingatia haswa akitaka kufaa kiatu katika umri mkubwa. Kwa hiyo nafikiri ni mambo mengi, lakini kwa sababu ya wakati, hayo mambo mawili ni muhimu sana kuzingatia mtu anapo
nataka kuvaa kiatu. Thank you for that. So you've heard it from the designer himself. When looking for comfort, my dad said that the most important aspect, you know, in old age is comfort. And Mr. Onyanka as well has told us that when you're looking for comfort, it's all about go for shoes with natural lining, that is natural leather or natural fiber. Keep away from synthetics. The reason why we go for natural is because they have natural pores that are breathable and absorbent. Also make sure that the shoe has enough space in the toe box to allow your feet to be comfortable. Yani mguu isifinywe mahali, you know? And also go for shoes with low heels. Don't go for flat shoes and don't go for high heel shoes. Just go for a shoe with a low heel for ultimate comfort. So I'll go back to you, Mr. Mbote. You have worn shoes from all over the world. Can you tell us about that and your experience with them, and which shoe amongst all those did you love the most and why? Thank you. I have visited several countries, and in most of these countries, I have bought shoes. As you said earlier, I love shoes, and that is true. But I will consider three countries that were much more important as far as shoes is concerned. My best shoe, which I ever bought, was from Ethiopia, mm-hmm. which lasted 6 years, and it was still very good. Then the next good shoe, I bought it in Rome, Italy, and it served me for 5 years. Then I stayed in America, in Texas State, for 2.5 years. And I bought a number of shoes, which must be the one you have always thought I had very many. It's because I had bought many there, and they gave me quite a good service. I stayed here in Kenya for quite some time before buying other shoes. So those that's the experience I have. What I have noted, if I can add, is that in Kenya, you don't have shoes for everybody. It's like you have very poor shoes, and from the poor shoes you have very good shoes that are too expensive. Mm-hmm. So it's like those people with little money, with medium source of, okay. Should I say that some salaried people are unable to buy good shoes simply because they are too expensive and the other ones are too cheap, and not just too cheap, but expensive, and yet the quality is low. So maybe one area you can focus is the salaried staff who don't have a lot of money. They only depend on their salaries. Thank you. Yeah, actually it's a good thing that you have raised that concern. And it is very true, it's a gap that we have in the market. And that's what as Bar Kenya we are trying to solve, you know, making high quality, affordable footwear. Because it's true, we have that gap. We have the affordable footwear that we have in the market is mostly low quality. And the high quality ones are very expensive. So what happens to the people in between who want to buy affordable shoes that still match good quality? Mr. Nicodemus, what do you think about that? Having been in the shoe industry for more than 30 years, what do you think about the concern that Mr. Mbote has just raised? Nam, hapo sawa, mzee amenena ukweli kabisa. Ni kwamba katika nchi ya Kenya, hatuna viatu maalum ya watu wa kawaida, ambao ina meet quality, na ambayo inawapea service kulingana na mishahara yao. Hiyo ni kweli. Tumekuwa na hiyo challenge for some time,
not spend some time. Miaka hiyo yote mimi nimekaa hapa katika hiyo biashara na nimekuwa nikidesign viatu. Kenya tuko na ngozi ambao inakuwa processed hapa na tuko na ngozi mzuri sana. Lakini tuko na challenge kubwa ya kupata the source. Source initially zile zinatengenezwa mostly in our local market. Sio ni PVC. Sasa sikiwa PVC, then unapata kuna challenge hiyo ya taxi ya serikali na mambo mengine. Unapata kwamba ile prices zinakuwa juu ukitaka kutengeneza kiatu cha ngozi. Hiyo ilipea watu kama wa China nafasi ya kuweza kudump viatu zao zile ambao ni low quality katika nchi ya Kenya, ambao pia mwananchi aliweza kuona ni sawa kusifaa. Lakini watu wa kawaida hawajui viatu, so hawana pia makosa kuchukua hizi viatu za China. Mpaka hivi leo tunataka kuvile tumeanzisha kampeni ya kueleza kwamba katika nchi ya Kenya kiatu chochote kile ambao kinatengenezwa katika Kenya, Kenya watengenezee kiatu na plastic. Wa Kenya wanatengeneza kiatu na ngozi. Ngozi peke yake, because sisi hatujui kutengeneza hizo maplastic ili ziwe kiatu. Kwa hiyo, lakini kwa sababu kidogo mchina ako na finishing mzuri ya kiatu, ambapo pia ako na mashine za kutosha na ako na capacity, unapata kwamba akileta viatu Kenya analeta viatu mingi na anakuja zikiwa na different designs and different prices. So watu wakachanganyikiwa, watu wa Kenya wamechanganyikiwa hapo katikati, because Kenya wa kawaida hawezi tofautisha kati ya PVC na ngozi. So imeenda wakachanganyikiwa hapo, lakini unapata bado zile viatu wanachukua, wanachukua kwa muda mfupi, hata kama zinaonekana kuwa bei rahisi, lakini pia wasifai kwa muda wa kutosha. Unapata kwamba like 1-3 months ile kiatu imechanika na kimeweza kutokana kabisa, lakini kwa sababu tena aelewi, anarudi pale pale kuchukua kile kiatu ambacho ni cha China cha bei ya chini. Hiyo imekuwa ni changamoto sana mpaka kwa wakati huu. Sisi kama pa Kenya sasa tumeangalia kwamba ile pati ya chini ya kukanyagia kiatu, vile nimesema mwili imebebwa na miguu, ile kiatu kiko pale chini kinabeba usito wote wa miguu kwa mwili yani. Kwa hiyo kama ile chini haitakuwa comfortable na haitakuwa haitakuwa na raba, inamaanisha kwamba hicho kiatu kitakwisha haraka na kitakuwa ile kitakupa ile comfortability ambayo inahitajika katika kufaa kiatu. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia njia mwafaka. Kwa hivi sasa tuna rubber soles ambazo tuko nazo katika majaribio. Wazee wamezifaa, mshua kama mzee Mbote ni customer moja yao, atatupea experience ya ile kiatu tumepea for some time now. Na hiyo imekuwa ni changamoto sana vile umesema, ni kweli, lakini watu wa Kenya wanastahili kuelewa kwamba katika nchi ya Kenya tunatengeneza tu kiatu ambacho kinatoka na kinatokana na ngozi ya ng'ombe aswa kutoka nchi ya Kenya na Afrika Mashariki chumura. Kwa hiyo ningezi wale wa Kenya ambao wanasikiza sasa ama pengine watapata nafasi ya kukujua, wajue kwamba tuko mafundi wachache sana katika nchi ya Kenya. So mnapo angalia kununua vitu za Kenya especially, hiyo mtainua industry ya viatu ambayo sijui kama mnanipata. Naam. Nakupata. Asante sana. Naam. So unaponunua kiatu cha Kenya, then sasa utapeana nafasi ya industry ya viatu grow, because mpaka sasa hizi industry ya viatu iko chini sana. Na hivi hakuna mtu ambaye anamejitokeza kusomesha watu kuwaeleza kwamba hii ni ngozi inafanya kazi hivi na vile. Kwa hiyo Kenya tunatoa tu ngozi na tunatengenezea viatu. Hiyo changamoto imekuwa tu ni sole peke yake, ndio tunajaribu kutafuta suluhisho kwa sasa.
Naam. Haya, asanti, asanti. That was actually very informative. Your next question was actually going to be, what would you say is our Kenyan relationship with shoes? But I think you've covered that. So basically, as Kenyans, we don't have, I don't think we have any relationship with shoes. You know, we have a very distant relationship with shoes. Shoes are just things that we buy, but we don't have the concept of shoemaking and everything. But we are trying to solve that every day. That's why we try and have informative sessions like this, so people can actually get to understand footwear on another level. Because before we actually, you know, get Kenyans to actually start buying Kenyan-made shoes. And when I say Kenyan-made shoes, it's because when we actually make shoes, when we understand our own footwear problems, and we are the ones who are best placed to actually offer solutions to these problems. Like, I'm going to give you food for thought. Think about it. We have all heard of US sizes. We have all heard of UK sizes. We've heard of Chinese sizes. We even have Mexican sizes. We have all these sizes, but we don't have a single African standard shoe sizes. What does that mean to you? Definitely, when US sizes were being created, they used the data from their own people to create those sizes. When UK sizes were being created and standardized, they definitely used data from their own people, which means no one is really making shoes for Africans. Because if a shoe has UK standard sizes, means it was made with UK standards. If a shoe has Chinese sizes, it means it was actually made with Chinese standards. And actually right now, as we speak right now, 60% of footwear in the market comes from China. And physically, Chinese and Africans are very different, you know, in terms of sizes. And especially as Africans, let us consider ourselves from my age growing up, from millennials growing up. When you really think about it, most of us, you know, started wearing shoes regularly when we were way older, regularly. Mostly when you're at home, maybe when going to school, we would wear shoes, but at home, we would just stay barefoot. And I think for you guys, even in the older generation, you even used to go to school barefoot. Mm. So that gave our feet the opportunity to actually evolve and widen as it should be. Because don't forget that you already have a perfect shoe, which is your leg. Your leg is actually the perfect shoe. It has evolved to carry your body. We just started designing footwear, so the footwear would protect the foot, you know, from hazards. But the foot itself is already a perfect shoe. So as Africans, our feet are usually wider and they are bigger. And when you look that right now, 60% of the shoes that we have in the market are coming from China. And considering our biological differences, it means there are so many Africans who are not being served in regards to footwear. And that's the gap that we are trying to solve. And as Mr. Onyanka said, we actually have a very little, right now, we have very little capacity. And the capacity is in terms of artisans. I think that's the biggest gap that we have in the market right now. Because even when you go to big companies, big shoemaking companies right now, they will tell you the biggest problem that we have is artisans. So as VAR Kenya, we usually have an artisan training program. We work with a variety of people. We work with a variety of people. For example, Mr. Onyanka here is the founder of Milele. Milele is a shoemaking company, and we have partnered with them where we provide a market platform for their shoes. They make them and provide a platform for their shoes. So with the various, you know, partner workshops that we are working with, we usually train young people because we are trying to build our capacity. Without the capacity, we cannot grow. And I think the reason why we have such a low capacity, it all comes back to the fact that we don't have a relationship with shoes as Kenyans. We don't have the concept of shoemaking.
I don't think you will ever go and ask a kid what you do like to do when you grow up, and they tell you that you want to make shoes, because you don't even have the concept of making shoes. But we would like for people to understand that shoemaking is such a big gap that we have in the market right now, that the artisans right now are actually gold. So if you're out there and you would be interested in the idea of shoemaking, you know, just come on board. For the elder men, and you know, you have kids who happen to be artistic, you can introduce the idea of shoe designing and shoemaking, because we all need to raise this industry together. So Mr. Onyanka, I think I'm going to go back to you. What do you think are the major misconceptions about footwear that the general public has? Ile misconception ambao general public iko nayo ni kwamba, like in Kenya, they don't believe kwamba mtu mkenya anaweza tengeneza kiatu kizuri ya kuweza kuvaa, maybe kwenda kwa ofisi or maybe kwenda kwa sehemu maalum. So most Kenyans don't believe in Kenyan artisans, especially upande wa viatu. So they believe kwamba in Kenya we make poor quality of shoes. So whenever they want the best, then wanaenda China, wanaenda wengine, wanasafiri hata kutoka hapa Kenya kwenda tu kununua viatu sehemu za Pakistan, sehemu za India, Italy. Na mtu anaenda tu shopping. Na hapa Kenya tuko na kila kitu. Tuko na mafundi, hata kama tuko wachache, lakini tuko na mafundi wazuri ambao wanaweza tengenezea kiatu hata rais. Ukiingia ofisi nyingi za serikali, za ofisi za umma, za makampuni tofauti tofauti, unapata kwamba wote wanajidai kununua viatu kutoka majuu. Unaona? So hiyo dhana kwamba Kenya hakuna viatu, nafikiri hiyo ndio challenge kubwa tuko naye. Our people, they don't believe in us. Naelewa? So hiyo imepeana gap kubwa sana, licha ya kuwa Kenya ndio iko best na leather export. Ile zile ngozi ambao zinaenda China wana ngozi. Zile ngozi ambao zinaenda India, especially goat skin, zinatoka hapa Kenya kwa wingi sana. So unapata kwamba kule India, ngozi imetoka Kenya na imeenda India, na umetoka Kenya kwenda kununua kiatu India, na ngozi ile ambao ungenua hapa Kenya ingekuwa cheap. Kwa hivyo hiyo imekuwa ni misconception ya wa Kenya wetu. Na hiyo dhana, nafikiri, naomba kwamba Wakenya waweze kuelewa kwamba hapa Kenya pia tunayo viatu, na tuna uwezo wa kutengeneza kiatu ya juu sana na kizuri kwa bei nafuu. Manake tukipewa hiyo nafasi, tuko na nafasi chache, watu wetu hawakuji. Sasa kama sisi fa Kenya tunatengeneza viatu mzuri sana, na unaona bado watu hawajatujua, na hata wakitujua wanaasumu kwamba hapa Kenya hakuna mtu anaweza tengeneza kiatu mzuri. Hiyo ndio dhana ama misconception ambao wa Kenya wengi wako nayo. Kwa hivyo nawahimiza kwamba tuko na kila kitu kizuri, hebu tujaribu. Naam. Yeah, that is very true. That is very true, actually. It's always funny, the shock that we always get on our clients' faces anytime we deliver the shoe. They're like, are you sure you made these shoes? Juu, how many hizi viatu they can actually be made in Kenya? But I personally think that it is our responsibility to educate our consumers, because we are the ones who have the product, and it is on us to ensure that we make the clients consume our products. So we will pull up our socks, and hopefully more Kenyans will come on board, as long as you're consistent and we keep making high quality shoes. And on that note, you guys, anyone who's watching right now, log in to our website and go and visit our Milele collection.
you will be amazed. You will be amazed by the shoes that we actually make from here. No one believes that they are made locally, but they are made locally. And Mr. Onyanka here is actually the designer. And they are amazing, amazing, amazing products that are very long lasting and high quality and very affordable compared to the shoes that we actually have in the market of the same quality. So there goes the major misconception that we have, about footwear in Kenya. But we will work to fix that. So the next question goes to you, Mr. Mbote. We had talked about what you look for in shoes, and I think you talked about comfort. And then I was gonna ask you your idea of a comfortable shoe, but I think Mr. Onyanka covered that. You know what we should look for when you're looking about a comfortable shoe. So my next question will be: would you have any advice about footwear and foot health in old age? Yes, it's very important that especially now people are health conscious, and as Nicodemus said, the feet are the ones that carry people. So you want a healthy feet so that you can walk. So as people are aging, they want to walk. For them to be able to walk, they want comfortable shoes. Currently, as Nicodemus said, most of us are going to the shoes that come from outside, especially sports shoes, because those are the ones available now and you can walk using them. So I think to take care of the old men who want to be healthy and to walk, or to do exercise, then it's an area one could look for. A shoe that is comfortable and that allows somebody to walk. A shoe that provides the health of the feet by making sure that the feet, that the air supply is good. In fact, I liked what Onyoka said, the sweating aspect. So if you have a shoe that is sweating and the sweat settles there, then the shoe, your feet may slip and you may fall easily. So my advice is that if you want to focus on old people, give them comfortable shoes with good aeration inside and with low heel so that they can walk easily. Yeah, that's what I would say. Thank you. Thank you. Mr. Onyanka, what would you like to say about that? Yes. Hiyo ni kweli. Kwamba mtu akiwa na umri kuinua miguu na kutembea inakuwa ni changamoto sana, especially when unajua mtu akiwa mdogo mifupa yake inaendelea kukua, na mtu akiwa mzee mifupa yake haikui, ni kuzeeka, inazeeka. So inapozeeka inakuja na changamoto zingine. Kwa hiyo mtu akitembea chini, akikanyaga mguu chini, lazima afae kiatu kila ambacho kina enough space, kina comfort in chumra ndani ya hiyo kiatu. So ni kweli vile mzee amesema kwamba wazee hawawezi tembea sana. Okay. Saa ingine kwa sababu ya challenges, kitu kama arthritis, vile nimesema kwamba mtu akianza kuzeeka mifupa yake haikuangi, ni kuzeeka, inazeeka ikitoka. Yeah. So inapozeeka ikitoka, kile kiatu ambao tunahitaji ni hicho hicho mzee amesema kwamba. Okay, especially sasa kama hiyo viatu ya sports shoes. Unaona sports shoes. Yeah. Ni kiatu kimetengenezwa na kila kitu kina ukikanyaga chini ni kama kinataka spring, unaona? Kinakupea motisha ya kutembea. Mm. So hiyo ndio challenge pia tuko nayo katika Kenya, lakini as far Kenya na Milele tunajaribu kuisolve. Yeah. Ili wazee wapate viatu zile ambao zinafaa zaidi. Thank you.
right. Yeah, we are running out of time. So I want us to keep our answers quite short so we can be able to cover everything in time. So the next question goes to you, Dad. You have had the opportunity to wear a couple of Kenya shoes. What is your review of the shoes from the first to the last? This is, I want to give you examples. This is the first shoe. I hope it can be seen. Lift it up. Okay. Can it be seen now? Yeah. Yeah. This is the first shoe I bought or I was given by my daughter. And it is 3 years old. And as you can see, it is as good as new. It has served me well. It's a little bit tight for me. If it were possible, you could see my last toe has been pressing here. So that's what I'm talking about. When it's very sharp, then sometimes it doesn't do well, my last toe. This is the second shoe. And they are all leather shoes, note that. This is the second shoe. This is the shoe I love most. I have used it almost, I always use it. It's very comfortable. You can see my feet is quite comfortable in it. It's a good shoe. And it's as good as new. And I've been wearing it for quite some time, together with the one I showed you. Now, this, as my daughter said, I could not believe it comes from Kenya. It's so well made, it just reminded me of the shoes I bought in Italy, because it looked exactly like this. So I think the design is very good. What I love most about this shoe is the inside. The inside is all leather and very nice. It makes me feel good when wearing it because I know cleaning it, if I go to dusty place, is very easy. But to me, tu kitamba unaweka huko ndani inakuwa clean. It's a very well designed shoe. And Nicodemus, if you are the one who designed it, congratulations. It's an excellent shoe. I want you to look at this shoe. It's another one. This came recently. Look at the grip. The best hiking shoe you can ever have. And I have used it to travel very long distance in it. And I didn't have any problem. This is a very, very good boot. And especially so for hiking. So I would even advise old people like me to buy a shoe like this, which they can use for hiking. I know some old men like hiking. Instead of taking a motorbike, you just go to a place. This is a very good shoe for that. So my experience is that this Far Kenya company is improving on day basis. Because I have shown you the very first shoe, and I have shown you this boot. Are excellently designed. Thank you very much. Thank you. So I think it's important to note that the first shoe that he showed us, that shoe was made and designed by classic designers is called Frederick Onyango. As I said, we work with a couple of artisans. So that is the work of Classic Designs by Frederick Onyango. Then the second shoe was the black shoe. That was an in-house design. That was designed by me. Then the last two shoes were actually are Milele designs. So there. So congratulations to each and everyone, in
each and everyone who, you know, was part of the making of those shoes. Actually, anytime I make shoes or I work with a different artisan, I always like, you know, to give a shoe to my dad for him to actually give me feedback, because I really, really value his feedback. My dad approved the shoe, then that makes me confident that we can actually run with that shoe. So, Mr. Onyanka, as we celebrate, you know, this Madaraka Day, which designs do you have for us and my followers that you would like, or, you know, advise them to get for their old men, or actually the old men that we have, the designs that you would actually advise them to buy as we end up? As we celebrate our Madaraka Day, nimekuwa nikitengeneza viatu la long, lakini kwa wakati huu tunataka kuconsider the elderly. Niko na different designs. Bonnie, you pay slip on. Yes, you slip on is your cucumber. Yeah. Niko na design tatu hapa ambao ningependa watu wazee waweze kununua, because they are very comfortable na ni mzuri katika watu wa umri mkubwa. So sijui kama hapo iko sawa. Yeah, iko sawa. Please tell you. Okay. Sasa ninue tu. Hapo sawa. Yeah, sure. Okay. Hapo sawa. Okay, ukiangalia hicho kiatu, ni kiatu kimetengenezwa na leather, cow leather, na upande wa ndani imekuwa covered na sheep leather. Sheep leather ni mzuri, manake ndio ina mafuta mengi na inafanya mguu inakuwa comfortable unapokifaa. So, ukiona sole yake hapo, hiyo ni rubber sole. Sisi wenyewe tulienda mpaka China na tukaambia mchina, manake mchina sio kwamba anatengeneza fake products only. Huwa anatengeneza kila kitu umemhitaji kutengeneza. So ukimwambia nitengeneze mzuri, anakutengenezea mzuri kulingana na pesa yako. So tulienda tukaselect this kind of material, tuka come up with this design na tukatengenezwa. Sasa hivi tuko nayo hapa Kenya. I recommend so much kwa wazee, people 50, 45, 50 and above. Though inasafariwa pia na vijana, ni very comfortable. Kwa hii Madaraka, pia tukona hiyo moja. Na tuko pia na nyingine. Hiyo nimeonyesha ni ile inaitwa slip-on, sio ya kamba. Na nafikiri pia ni mzuri sana kwa wale wazee ambao hawawezi funga kiatu. Naingiza tu mguu na kutembea. Pia tuko na hiki, hii tunaita Oxford. Oxford ni kiatu ya kwanza kabisa kutengenezwa ulimwenguni kwa wale ambao hawana taarifa. Kiatu ya ile design ya kwanza kutengenezwa hapa duniani ilikuwa ni hii kiatu kinaitwa Oxford. Na kimekuweko tangu hiyo miaka yote mpaka hivi. Na ni kiatu kizuri sana, ni kiatu cha kamba. Kwa wale mtu ambao anaweza kidogo kufikia mguu na kufunga kamba, hiki ni kiatu kizuri sana. So hii ni moja wapo pia ya zile design ambao tunarecommend watu wafae, haswa kwa hii Madaraka ambao tunaenda kuselebrate hapa mbele. Tuko pia na kiatu kingine. Hii ni design ambayo inaitwa Derby. Derby ni kiatu ambao ni ya pili kutengenezwa nyuma ya Oxford. Hii design ilitengenezwa na mzungu hizo miaka wakati viatu ikiingia ulimwenguni. Hii ndio kiatu ilikuwa ya pili kutengenezwa hii design, na imekuwepo mpaka hivi leo. It is the best selling design in the world. It is one of the fastest moving design in the world. Pia ni ya kamba, na yule mtu anaweza faa kwa kamba kufunga, pia ni mzuri. Lakini nilikuwa nataka ku emphasize katika hiyo sole. Hiyo sole ni pure rubber, iko na lot of rubber. So ukikanyaga nayo unasikia haiumizi mguu upande wa chini, na unapotembea unasikia unapata ile comfortability ambayo ulikuwa unahitaji kutoka kiatu kutoka kwa hii
hii sole ambao tuko na kuna zingine nyingi lakini kwa wakati huu nafikiri wacha itoshe kwamba hizo ni viatu mzuri zaidi na bila shaka mtu akihitaji zaidi tuko tutaendelea kuongea leo sio mwisho tutaendelea kuzungumza pamoja na bila shaka kukombea notes na kuimprove pia tunahitaji maoni kutoka kwa watu wetu wale ambao wanafaa viatu ni wapi tutaimprove so that we serve them better na kuendelea hivyo kwa hiyo hizo design nimeonyeshana ndio niko nazo kwa hivi sasa na singine zaidi lakini nafikiri hiyo ndio zawadi yangu kwa wazee kwa hii madaraka na siku singine sijazo thank you very much so as we wind up I would like to personally thank you. Thank you both, my dad, Mr. Mbote, and my designer, Mr. Onyanka. Thank you for availing yourself and creating time to be in this episode of Soko Sato. It's been very informative. And thank you for everyone who has joined us in this session. We'll be doing, more of these kinds of sessions where we actually get to engage other people in this Soko Sato. So this Madaraka Day was dedicated to our elder men. You have all played a very big role in who we are right now. We would never be here without our old men. So thank you, all our old men out there. Thank you, Dad, personally, for always being there for me. I appreciate it. And let us celebrate this Madaraka Day. And what better way to celebrate our elder men than getting them a pair of shoes? As I said, I think a pair of shoes is a very thoughtful gift, just ensure that their feet are comfortable all day long. And I think it's important to note that there is one thing that we didn't say. Anytime you're outside of the house, we have the shoes that we talked about, the comfort that we are looking for. But it is also advisable that anytime you are in the house, to always wear open shoes. Anytime you have the opportunity to wear open shoes and sandals, take advantage of it to give your feet the opportunity to breathe. To just breathe and be free. So thank you guys for joining me in this episode. It's been amazing. It's been an informative session. And I'll give you all an opportunity, to give your last words as we wind up. So my dad, you go first. Thank you. I just want to appreciate your efforts. Please keep it up. There is a lot of improvement. And as people say, so far you are doing very well, but there is always room for improvement. Very true. Thank you. Mr. Onyanka? Oh, yes. Nimefurahi sana ya leo. Pamoja nanyi, in a very wonderful audience. Na kile ningependa kusema kwa wote, actually consider Kenyan made products. That way, tutagrow pamoja, tutagrow watoto wenu, na vizazi vingine vijazo. Kwa hiyo, ningependa pia kuwashukuru, asante mzee Mbote kwa kuchukua time zako kuwa nasi, na audience yote Nchuma na Njeri kwa kuhosti hii mkutano. So, kwa jumla nyinyi wote nawashukuru, Mungu akitujalia, tutaendelea kuwa pamoja, na tumweke Mungu mbele kwa kila jambo, ili tuweze kufaulu katika ile mipango ambao tumepanga. Basi ni asante, tuonane siku nyingine. Yeah. So as we always say, when we grow together, we succeed together. So join us in this journey of dignifying African feet, a pair of shoes at a time. So you've been with me, Nderi Mbote, your favorite shoe designer. Till the next time, stay tuned. Bye, guys. See you. Don't move. I had it up.